yale yanayomuhusu mungu sisi ni washirika wenza na mungu na mungu ni mshirika mwenza na wewe na kwa mujibu wa ushirika ushirika ni muunganiko wa, wa watu wawili au zaidi kwenye lengo la kufanya jambo moja au jambo fulani au ni hali ya kusaidiana katika shughuli au kazi kwa hiyo ushirika lazima liweko jambo linalosababisha ushirika lakini ushirika ndani yake umebeba kusaidiana pande zote mbili zinasaidiana hakuna ushirika wenye msaada upande mmoja tu ushirika una msaada pande zote ukiwa na ushirika na mungu kuna vitu mungu anatarajia kwako na kuna vitu wewe unatarajia kwa mungu kila mmoja ana matarajio kwa mwenzake kwenye ushirika ushirika ukilalia upande mmoja unachosha <laughs> nimesemaje e, ushirika unaolalia tu upande mmoja u upande mwingine haufanyi chochote unafanya nini unachosha yaani ni kama vile wewe sasa unafanya kila kitu lakini kuna mwingine uko naye na afanyi chochote mwisho nawewe sasa fanya bwana wetu a kwenye ushirika kila mmoja na mchango kila mmoja na mchango kwa mwenzani kila mmoja anasababisha kitu fulani cha kumsababisha huyu mwingine nayafurehi ah, Hallelujah. bwana wetu askwasii na nataka nizungumze sasa ya maeneo fulani ambayo yanaimarisha ushirika ili kuimarisha ushirika wako na bwana yako maeneo kadha wa kadha ya muhimu sana yanayoimarisha ushirika wa mtu na mungu ushirika nikitu kunatak kuimarishwa okay, na kwa kadri uh, ushirika unavyoimarika ndivyo unavyofanya vitu vikubwa maana mungu afanye vitu vikubwa na mtu mwanzoni mungu anafanya vitu vikubwa kwa kadi anavyoendelea na huyo mtu ushirika ulioimarika uachilia vitu vikubwa sasa kutokea lakini ushirika ambao hujaimarika unafanya vitu kwa levo ya chini kwanza kuna vitu sasa vinaimarisha ushirika ushirika ni jambo linaloimarishwa kwa siku kwa siku siku kwa siku, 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 siku na kwa kadri linavyoimarika linafanya vitu tofauti na kwa levo tofauti na lilivyoanza ulivyoanza kwa kadi mnavyotembea kwenye ushirika kwa muda mrefu mnafika mahali pakuaminiana kuna vitu mungu hawezi fanya wewe mpaka ameanza kukuamini eleosiwa watu wote mungu anawaamini ila mungu anapenda watu wote kuna vitu sasa ushirika unadai ili uweze kuimarika ili uweze kuimarika na kwa kadi vile vitu vinavyofanyika ushirika unaendelea kuwa na nguvu sana kati ya watu wawili na na nguvu sana ndio pale sasa ushirika unafika mahali unamtenga mtu katikati ya watu mtu mmoja anaonekana uko karibu na mungu zaidi kuliko watu wengine elewa kinachomleta mtu karibu na mungu na mungu karibu na mtu ni ushirika sio okovu okovu nakuleta kuwa mwana wa mungu lakini ili uweze kuwa karibu na mungu lazima uimarishe ushirika wako siku kwa siku kiwango cha kuimarika kwa ushirika ndicho kiwango cha, karibu, cha ukaribu kati ya mtu na mungu ndicho kiwango cha ukaribu kati ya mtu na mungu yesu kristo asifiwe na leo nitazungumza juu ya kipengele cha kufanya kazi ya mungu kama sehemu ya kuimarisha ushirika wako na mungu sianikmbi ninapokuwa na jambo la kufanya nikakuta tayari umeshafanya unanipa deni moyoni sana yaani nina jambo ambalo ni wajibu wangu kufanya kafa nakuta wewe mshirika mwenzangu tayari umeshaingia umefanya kesho tena na jambo jingine nakuta tayari umeshaingia umefanya elewa kuna furaha inayoinuka ndani yangu ya kukufurahia na mimi nikisikia jambo lako nitakuwa siriazi sana na hilo jambo ushirika ni zaidi ya urafiki haleluya ushirika unadai kazi ushirika unadai kufanya kitu lazima liweko jambo linalofanyika Tuliona ushirika ni muungano munga, au ni kuungana juu ya jambo fulani au kusaidiana juu ya kazi au shughuli. Kwa hiyo lazima liweko jambo linalofanyika. Lazima iweko shughuli fulani. Lazima iweko kazi fulani. Ile kazi inadai ushirika sasa wa watu wawili. Kiwango ninafanya ndicho kiwango namfurahisha wewe. Na kiwango ninamfurahisha ndicho kiwango cha ukaribu wa yeye na mimi na ndicho kiwango nayeatatamani kunifurahisha ukiwa mshirika mwenza na mungu uzuni yako ni ya mungu na furaha yako pia ni ya mungu ninaongea na mtu moja bwana wetu yesu kisuasifia sasa moja ya maeneo ambayo mungu ataanza kukutesti kwenye ushirika ni wakati anapokuwa na jambo la kufanya la kwake alafu anaangalia unachukulia kiasi gani lile linalomuhusu wewe sasa linalomuhusu yeye kiwangu unalichukulia mungu anajua nina mtu kwenye ushirika huu ni na mtu bwana wetu ys ninaongea ni na mtu mmoja kiwango cha wewe kujiingiza kwenye kili kinachomehusu mungu unajua kuna mambo tunafanya ni mungu alitakiwa kufanya kama angekuwa na mwili unaposikia kazi ya mungu maanake ni mungu alitakiwa kuja kufanya lakini sasa mungu hana mwili anapoona mmoja duniani amejiingiza kwenye ile jambo anapata moyo fulani wakuwa karibu na huyu mtu kwa sababu tu ya kile alichomfanyia bwana wetu saii we fikiria niko labda uwe uko nje ya nchi alafu una kazi zako tanzania unataka zifanyike na ukiwa huko ni kama tu unapiga simu sahi rafiki yangu na zile kamia naomba ukazifeke unakuta nimezifeka ninaomba silimwe nimelima naomba zipande unakuta nimepanda na kuvuna na kukuwekea sto siku ukitoka huko utakachonifanyia siku ukifika kila mtu atajua mimi ni rafiki yako kwa kiasi gani bwanawetu yesukristu asifi ushirika unadai kusaidiana kwa mujibu wa waneno maana ushirika ushirika unadai kusaidiana kuna vitu mungu anahitaji tumsaidie naweza kusema hivi mwanadamu anaweza kamsaidie mungu ndio nikwambie mungu ana nguvu zote mungu ana kila kitu lakini hana cha kufanya bila mwanadamu huku duniani hana cha kufanya bila mwanadamu mungu ana uwezo wote wa kuokoa mungu ana uwezo wote wa kuponya hana cha kufanya mpaka we umeongea hana chakufanya mpaka umenyoosha mkono ndio maana mungu ni mshirika mwenza na sisi kwa sababu kuna mambo hawezi fanya isipokuwa tumekuepo na kuna vitu sisi hatuwezi kufanya isipokuwa amekuepo ndio maana alipokuwa na jukumu fulani akasema ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu hebu tusome kitabu cha isaya msalimia mwenzayko mwambie wewe ni mshirika mwenza na mungu mwambie ukitaka mungu akufurahie nawe karibu na wewe mwambie fanya vile vinavyomuhusu fanya vile vinavyofanya nini vinavyomuhusu kukwepa kile kinachomhusu mungu unapunguza viwango vya ushirika wako nayeye kuna watu mungu hawafurahii si kwa sababu wamekunywa wame pombe si kwa sababu wamezini kuna vitu wamekwepa kufanya vya kimungu sikiliza nikwambie nikiwa na jukumu linalonihusu alafu nione umelikwepa najua kabisa kwamba moyo wako kwa hauko na mimi moyo wako uko na mimi kiasi gani nitaona unajiingiza kiasi gani kwenye kitu kinachonihusu hivi yeah, niko na mtu mmoja alikomaali kona watu wengi sana wanasema mimi bwana mimi nampenda mungu mungu ni rafiki yangu subiri kitokee kitu cha kutokea ndio tutajua <laughs> ushirika sio wa maneno ushirika unadai kusaidiana ushirika unadai kazi ushirika ni majukumu ushirika ni wajibu niko na mtu moja mzalimie mwambie kuna vitu mbingu inavyo huku duniani inatafuta mshirika mwenza wa kufanya naye isaya ile sura ya sita kuna jambo liko linamsumbua mungu ukiona jambo linalomsumbua mungu alikusumbui huna ushirika na mungu nimesemaje nimesema ushirika ni kuungana aliye na bwana ni roho moja naye kama un, una muunganiko wa kutosha na bwana kinachomsumbua mungu kitakusumbua kinachomhuzunisha mungu kitakuhuzunisha kinachomfurahisha kinachomfurahisha na nawote haleluya isaya sita mstari wa nane anasema kisha nikasikia sauti ya bwana ikisema ni mtume nane naye ni nani, nani atakayekwenda kwa ajili yetu Bana nataka uone ilo neno kwenda sio kwa ajili yake kwenda kwa ajili yetu maana yake tuna jambo lakini tunatafuta mshirika mwenza atakaye kwenda kwa ajili yetu maana yake atakaye kwenda kufanya kama vile ni sisi tumefanya yani, kama vile nina jambo nataka kwenda kulichukua da alafu niseme jamani ni nani hapa kwenda da nina jambo linanisumbua da ni nani atakaye kwenda hapa kwa ajili sio kwa ajili yake kwa ajili yangu alafu atokee mtu mmoja sim mimi nitaenda katikati yenu wote atokee mmoja ele huyo mtu nitamwangalia kwa jicho lingine wote nitawaangalia lakini huyu hey. ndio maana kuna watu wakikohoa tu Mungu huyo hapa kuna wengine hata wagaragari kwenye vumbi Mungu atokee haraka sani mwambie ukiwa mshirika mwenza na bwana kinachokuhusu kinamuhusu lakini kinachomuhusu pia kinakuhusu na wewe ukitaka mungu aguswe na maisha yako guswa na maisha yake ukitaka mungu aguswe na kinachokuhusu guswa na kinachomuhusu anasema tumtume nani kwa ajili yetu maanake wao kule tayari wana mipango fulani iko huku duniani wanatafuta ni nani kwenda sasa kwa niaba yao maana wao hawana mwili wanatamani mtu kwenda ndipo isaya akasema niko hapa nitume mimi unapoyaingilia majukumu ya mungu usifikiri mungu atakuangalia kwa jicha la kawaida na hapo ndipo tunapoanza kutofautiana kimaisha na hapo ndipo tunapoanza kutofautiana viwango vya ukaribu wetu na bwana mungu akiwa na jukumu ukiingia kwenye hilo jukumu hilo jukumu likiisha mungu atakuangalia kwa sura nyingine atakuangalia kwa sura nyingine bwana wetu yesu kristo asifiwe <laughs> naomba tusome kitabu cha wafilipi mungu ana majukumu yake duniani ambayo anatafuta watu wa kuweza kuwajibika katika majukumu hayo na wale wote walio tayari kuwajibika kwenye hayo majukumu heshima yao kwa mungu ni tofauti na wale wasiowajibika ndio maana bibilia inasema kwamba mtu akinitumikia baba utamuheshima heshima zetu kwa mungu hazifanani na heshima iko kwenye kuokoka heshima iko unamfanyia nini, nini, nini bwana hajasema mtu akinipenda amesema mtu akifanya nini akinitumikia hajasema mtu akiokoka akinitumikia baba yangu wa mbinguni hata mwheshimu naelewa sifa ya mtu unayemheshimu uwezi kumuita akakataa naongea na mtu mmoja uwezi muomba kitu na asikupe sifa ya mtu unayemheshimu alafu uwezi kumpa kitu cha kawaida utachagua sana ni kitu gani nimpelekee mtu naye mweshimu msalimi mwenzangu kumwambia tutatofautiana kwenye viwango fulani vya maisha kwa sababu za levo za heshima za kufanya kile mungu anatuagiza haleluya bwana wetu Kristo asifiwe ushirika unadai kusaidiana shirika unadai kusaidiana ushirika unadai kusaidiana hicho kitabu cha wafilipi sura ya kwanza mstari wa tatu mpaka wa sita kuna vitu mungu waachilia kwa watu kwa sababu ya viwango vya kufurahishwa na ushirika wao kwenye kazi yake kwenye kazi yake anasema namshukuru mungu wangu kila niwakumbukapo siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote nikisema salaha zangu kwa furaha kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi tangu siku ile ya kwanza na wakaendelea hawakuacha najua kuna watu wanamdipu mungu zalim wenzangu mwambie ukianza jambo la kimungu mwambia usiliache limeheng bwana wetu Kristo asifire anasema tangu ile siku ya kwanza mpaka mpaka leo hivi nami nilijualo ndilo hili ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwene ataimaliza hata siku ya kristo yesu paulo anaongea juu ya kanisa la wafilipi ambao walijiingiza kwenye ushirika wa kazi ya mungu katika kuieneza injini na hapo iko kwenye maombi ya kumshukuru mungu kwamba watu walianza safari ya ushirika na yeye na mara nyingi kila alipokuwa mahali walikuwa wanaonyesha ule ushirika wa, wao kushiriki ile kazi ya bwana iliyokuwa inaendelea pale baadae nitakuambia huo mstari wa sita anasema yeye alianza kazi njema ndani yake unapoanza kufanya kazi ya mungu kuna kazi nyingine mungu anaianzisha kwako nitakwambia baadaye ukitaka kuwa mtu mwenye maono makubwa anza kufanya kitu na mungu kwa kadri mungu anavyokufurahia kazini kuna maono anayazalisha ndani yako ya kukuendeleza wewe elewa mtu hawezi kwenda zaidi ya maono alionayo mungu akupi hela mungu anakupa maono maono yanatengeneza hela watu wasio na hela sio kwamba hela haziko duniani hela hazifatagi mtu hela zinafata maono wao wanahusika na ushirika mungu analeta kazi fulani kwenye mioyo yao ana kitu anatengeneza kwenye mioyo yao kwa kadi unavyomfanyia bwana kitu mungu analeta kitu kwako ambacho kitakuinua zaidi kuliko pale ulipo na mungu aletaki vitu vya kukamatika mungu analeta vitu vya kukuwezesha kufikia vile vinavyokamatika kule kwa mungu mungu chochote tunachokitaka duniani kiko huku duniani tayari lakini kuna kitu ambacho kinatoka kwa mungu kinakuja kwetu kile kikishakuja kinatuwezesha kufikia vile vilivyoko huku duniani na moja ya kitu mungu anachoachilia ni maono ana -create maono ndani yetu yale maono tukiyatendea ya kazi yanazaa vitu ukiwa na uhaba wa maono utakuwa na uhaba wa vitu okay ngoja ngoja tuende mbele kidogo msalimie jirani yako mwambie unapoanza kufanya kazi ya bwana na kujiingiza kwenye ushirika na bwana kwenye kazi yake anaachilia maono ya kupata vitu kitu cha kwanza mungu anacholetaga haletagi vitu huleta maono uleta picha ya kile ambacho unaenda kufanya niko na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. hivi baraka huwa inamgalia mwenyeake wapi kichwani baraka kichwani manaake ni picha ya kile ambacho huyu mtu anaenda kufanya ni picha mungu ana picha anachora picha anaen picha hakuna kitu kinachokuwa kitu isipokuwa kimekuwa picha kwanza utakuwa nani angalia una picha gani mungu alikuwa na picha ya mbingu na nchi kabla hajaumba na wewe lazima uumbe mbingu yako na nchi yako kabla hujaanza kuumba mzalimia mwenzako mambio huna mbingu isipokuwa umekua na picha kwanza waza padogo utaenda padogo uwezienda zaidi ya maono maana mungu aongezaki baraka kwanza anaongezaki vitu kwanza anaongeza maono anasema nimenena manabii na, na kunena nimeongeza maono maono yakiongezeka vitu vinaongezeka maono yakipungua vitu vinapungua mahali pa mungu kutengenezea vitu ni maono naongea na mtu mmoja. lakini hili kanisa lilipoanza kuwa na ushirika na kazi ya bwana wakajiingiza kuwa washirika wa kazi ya injili mungu alianza kazi ndani yao kuna vitu mungu alianza kufanya ndani yao ah, haleluya bwana wetu yesu Kristo wasifiwe tusomi hiyo sura ya nne uone kile kitu mungu alichoanza ndani yao nini kili- mungu alikuwa analenga hiyo hiyo sura ya nne kitabu cha wafilipi wafilipi ni moja ya kanisa lililoonyesha moyo wa kiwango cha juu sana wa kujitoa kwa ajili ya kazi ya bwana kati ya makanisa mengi ambayo paulo alikuwa anayasimamia ana, ana, ana moja ya kanisa ambalo lilijitoa kwa, kwa kazi ya bwana lilikuwa ni wafilipi iyo sura ya nne, Yo sura ya nne. kumi na tano mpaka kumi na ti tuangalie ni kitu gani mungu alikiruhusu kitokee kwenye hili kanisa la wafilipi kwa wao kuwa washirika wenza wa kazi ya mungu na walikuwa ni washirika endelevu ni watu ambao kwanzia walipoanza kusema paulo tuko na wewe huko uliko hawakuwahi kuacha kufanya kile walichotaka kufanya bwana wetu skwasifi haleluya waliendelea kufanya na angalia, angalia kitu ambacho mungu aliruhusu kitokee kwao anasema nanyi pia ninyi wenyewe mnajua enyi wafilipi yakuwa katika mwanzo wa injili makedonia hakuna kanisa lingine lililoshirikiana na katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu hakuna kanisa lingine sio kwamba hakuwa na makanisa hakuna kanisa lingine ambalo lilikuwa na ushirika wa ile kazi ambayo mungu alikuwa anafanya na paulo kwa kiwango cha kanisa hili la wafilipi ila ninyi pekeani na angalia biblia nasema hakuna aliyokuwa na ushiriki kanisa lingine lilokuwa linashiriki hi hii neema ya kutoa na kufanya nini na kupokea nikwambie hakuna atoai asiwe na mkono wa kupokea upande wa pini na usitoe bila kutarajia kupokea kanuni ya mungu ni kwamba ukiwa mshirika mwenza ukisimama upande wake naye anasimama upande wako ukitoa upande wake saa hiyo naye anatoa upande wako hili kanisa sio kwamba mungu alikuwa anapokea kwaocho uh -uh. walikuwa na, ku, ku, kutoa, na kutoa na kupokea kutoa na kupokea kutoa na kupokea wanatoa kwa mungu mungu analeta wakitoa huku mungu analeta ndio ushirika ushirika aupokelei upande mmoja ah, ah. mungu tu tuasemi leta ah, ah. mungu naye anasema ukileta nami naleta hao walipotoa mungu naye alitoa wakitoa kwa mungu mungu naye anatoa kwao haleluya bwana wetu yesu kristu asifiwe huyo msari wa kumi na sita anaendelea kusema kwa kuwa hata huko thessalonike angalia ni. huko makedonia walitoa thessalonike pia wa, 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 walitoa kwa kuwa huko thessalonike mliniletea msaada kwa, kwa mahitaji yangu wala si mara moja si kwamba nakitamani kile kipawa bali nayatamani mazao yanayozidi ninaongea na mtu mmoja si kwamba nakitamani kile kipawa bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu yani kwa kadri mungu kwa kadri walivyokuwa wanafanya mungu alikuwa anafanya kile wanachofanya kama shamba la kuvuna mazao kwao yalikuwa yanazidi sana ha, paulo anawambia sio kwamba natamani kile kipawa chenu cha utoaji ah, ila nafurahia yale naye aona mungu akiwafanyia baada ya kutoa yalikuwa mazao yaliyokuwa yanazidi kuwa mengi sana kwa kila wakitoa paulo akiwatembelea anawakuta wameongezekakila wakitoa paulo akiwatembelea anakuta wameongezeka akasema sio kile kipawa mnacho ah -ah. nafurahia sana yale ambayo mungu anawatendea walikwambie mzazi yoyote awe ni kiroho au awe, awe ni wakimwili furaha yake ni kuona maendeleo ya watoto wake alikuwa nafurahia sana kuona maendeleo ya wale watu hivi naongea na mtu mmoja anasema nashangilia sana yale mazao ninayoyaona mungu akiachilia kulingana na kile mnachomfanyia akiwa makedonia walifanya akiwa thessalonike walifanya na kila wakifanya kuna kitu mungu alikuwa anaachilia ndio pale anasema hakuna kanisa lingine lililoshiriki baraka hii ya kutoa na kupokea ninaongea na mtu mmoja pana wetu yesu kristo asifiwe anaendelea kusema huyu mstari wa kumi na nane lakini ninayo vitu vyote na kuzidi tena nimepokea kwa mkono wa epafrodito vitu vile vilivyotoka mlivyo kwenu harufu ya manukato sadaka yenye kibali impendezayo mungu angalia mstari wa 19. na tis na mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani yake kristo yesu nachotaka uone ni kwamba ule ushirika waliokuwa nao na kazi ya mungu ulileta kujazwa kila walichokuwa wanahitaji nazungumza maeneo yanayoimarisha ushirika na faida ya hayo maeneo unapoanza nayo hayakuwachi wa kawaida bwana wetu sk asifiwe haa watu walipofika mahali wakawa wanajitoa mungu alirudi kwao na akawajaliza kila walichokuwa wanahitaji kwa kadri ya utajiri wa mungu ili mungu akave mahitaji yako kinacholeta mungu kukava mahitaji yako ni kile unachofanya kwenye ushirika na yeye endelea kufanya kwenye ushirika kile ambacho mungu anakupa kufanya kumtumikia mungu sio tu kutoa japokuwa hapa tunazungumza juu ya hawa walimtumikia mungu kwa njia ya utoaji kama sehemu ya utumishi wao naangalia kitu mungu alichofanya bwana wetu yesu kristu asifiwe msalimie jirani yako mwambie huwezi mtendea mungu kitu akakunyamazia na ukiona hapa sawa nenda kamkumbushe mwambie mungu mimi nimemaliza upande wenu goja nikusemesha msalimie jirani yako mwambia ukimfanya mungu kitu unaandika deni ukienda warumi nnenne ukienda unaenda kudai namimi kasi mbona mpaka sasa sijaona kule akaunti inasoma bwana Kristo asifiwe aeluya <laughs> kuna mahali pengine anasema nikumbushe eleza mambo yako upata haki yako ukimaliza kazi nenda mwambie uh, uh, bosi nimeshamaliza kazi ile ulionipa uh, vipi huku kwangu mbona naona akaunti imenyamaza uh, utashangaa atakachofanya bwana wetu Kristo asifiwe. <laughs> haleluya bibilia inasema hivi kwenye kitabu cha warumi nne lakini mtu afanyaye kazi ujira wake auhesabii kuwa neema bali kuwa ni deni ukimaliza kufanya kazi upewi kwa neema unapewa kwa haki ni deni umelipwa hivi <coughs> naongea na mtu moja mzalim mwambie ukishamalizana na mungu kwenye kazi yake mungu akikupa akupi kwa neema anakupa kwa haki ni deni limelipwa sasa kuna watu wana malimbikizi kule kwa mungu hawajawe kwenda kuchukua mzalim mwambie filia yale malimbikizi yako

moja mbili tatu ujira wako hauji kwa neema ni malimbikizi yanalipwa ni deni gojanikwambie mwenye haki yoyote hatumii jasho la mtu bila kumlipa na mungu ni mungu mwenye haki hawezi tumia jasho letu na hasitulipe kwenye kitabu cha yeremia mungu alimpeleka nebukadnezar kwenda kutandika taifa fulani ambalo alikuwa na asira nalo alipokwisha kutandika kule wakatoka bila kuchukua chochote mungu akamuuliza yeremia walipoenda uh, wamechukua chochote akasema hapana ikabidi awapeleke mahali pengine wakapiga sio kwa sababu mungu alikuwa na hasira na pale ili wakachukua ujira wao bwana asifiwe bwana asifiwe ndio maana pa, paulo akasema hakuna kanisa lingine lililoingia katika ushirika huu wa kutoa na kupokea kutoa na kupokea mzalimi mwenzakomwambia ukiona umefanya kazi ya mungu na akuna, na kule kwenye account ya apasoni mwambie kadai wambi ukuli una madeni mengi sana umenimbikiza haleluya nina abiambi mungu, mungu mbona mimi nimemaliza kazi mbona mbonakukwangu sawa na mahali pengine anasema tuhojiane, muhoji maswali uzuri mmoja ametufungulia mlango mpana sama. anasema hata uh, njoni tuojiane ulizeni maswali kwa nini kwangu kumekwama wakati wako kunaendelea naongea na mtu mmoja nafikiri msalimie mwenzako mwambie ushirika huu wa kazi hauegemei upande mmoja kila upande unahusika kutoa kwa mwenzake ukimfanyia mungu mungu naye anatakiwa kufanyia na mungu akikufanyia naye anasubiri kuk kiufanya haleluya bwana wetu yesu kristu asifiwe jamani naongea na mtu mmoja kitabu kile cha tatu mungu anajaliza mahitaji yetu nachotaka uone unapoanza kujiachia kwenye utumishi huu kama ushirika wa wewe na mungu A, mungu hawezi nyamaza kwa upande wako na ukiona amenyamaza muende bwanawetusu siku, siku moja miaka ya nyuma kidogo mungu akanisemesha habari za mtumishi wa mungu mmoja ambaye kati ya watumishi ambao wakiamua kufanya wanafanya kwa kujitoa ni huyo mtumishi anaitwa joseph Atelier Simingira. yule baba akiingia kazini anaga mchezo wakati huo nilikuwa niko chini yake mungu akaniambia huyu akitaka chochote mbinguni tutamfanyia <laughs> nilishangaa sana akaniambia huyu akitaka chochote mbinguni tutamfanyia chochote na akaniambia na sababu mungu ana upendeleo akasema na sababu kwa nini anamfanyia ni kulingana na jinsi alivyofanya kule mbinguni kwa ule muda ambao mungu alimuita mungu anaangalia period ya kipindi alichomwita na kazi ambayo ameshafanya kwa kipindi hicho alipopima kile kipindi u, u, kwa kipindi kifupi sana alifanya ya ajabu kwa spidi ya ajabu mungu akasema kwa kiwango alichojitoa kunitumikia na spidi aliyokwenda nayo na kazi yangu hatuna kitu tutamzuilia na unajua yule mtumishi wa mungu alikuwa na uwezo wa kwenda marekani anaenda kuchukua uh, labda kama ni vyombo vya injili anaweza akaenda na asirudi na pafiumu hata ya mke wake ni mtu mwenye wivu wa ajabu na mungu anaenda anaweza asinunue leso pesa yote ataitumia ata kununua kila ambacho amekiendea maana baada ya muda mfupi akawa ana benki ana mashamba ana ndege ana... Mimi nilielewa kwa nini amepewa vitu maana mungu alishanisemesha wakati nilikuwa bado niko chini yake wakati akinisemesha na wakati mungu hajaanza kumfanyia hivi alivyomfanyia endelea kufanya inawezekana wakati mwingine unaona kama mungu hajachelewa hajachelewa Wewe endelea kufanya Sa Mungu atakapofungua ukurasa wanadamu watashangaa mungu atumiaki jasho la mtu bure nakwambia nakwambiaatumi Hida tunatumika kwa ulegevu sana kwa uvivu sana sikiizani kwambia ukitumika kwa uvivu hakuna mungu kitu anakulipa ila atakuchapa najua kuna kutumika kwa ulegevu na kutumika kabisa hawa watu wote fimbo alaaniwe sio alaniwa achai uh, kufanya kazi ya bwana anafanya lakini anafanya kwa staili gani ndio maana loloto upatalo kufanya kwa ajili ya bwana fanya kwa nguvu zako zote umubiri tisa sema. fanya kwa nguvu zako zote mubiri tisa on fanya kwa nguvu zako zote jiingize kwa nguvu zako zote maana mungu aangalii tu kazi anaangalia unafanyaje jamani naongea na mtu mmoja aliyoko mahali apa bwana wetu yesu kristo asifiwe bwana asifiwe ili mungu akutane na mahitaji yetu ili mungu akave mahitaji yetu sisi na sisi tukakave yale ambayo yanasumbua moyo wake kutana na hitaji la mungu na mungu atakutana na hitaji lako kutana na maisha ya mungu na mungu atakutana na maisha yako niko na mtu mmoja nafikiri bwana wetu yesu kristo asifiwe wakati uko kwenye uhitaji sana ndio wakati wa kumtumikia mungu sana watu wengi wakiwa kwenye uhitaji sana wanarudi rivers. ukirudi rivers umeisha sijui <coughs> yes, kama naongea na mtu alio msalimeweza kumwambia wakati mambo yamebana ndo ujitose kwa bwana kwa nguvu zako zote huo ni mlango wako wa kutokea ngambo ya pili kwenye yale uliokuwa unapitia haleluya jamani niko na mtu mmoja msalime mwenzako mwambie mfanyie mungu kazi na mungu naye atakufanyia kazi ili mungu akujalize achilia kwa mungu bwanawetu jambo moja kwenye maisha nikishaona vitu vimejipanga hivi vilaitajia kufanyika ninajua kuna kitu mungu anaenda kunifanyia pale hu napiga spid kufanya hivi vitu hata kama vinahitaji pesa na nikimaliza pale lazima nipokeel na ndogo sangine unaweza ukawa una hela na vitu vya hela vimejipanga hapo kama nimetoka safari nikakuta vitu vimejipanga hivi hivamwambie mungu sasa nifanyeje msalimie jirani yako mwambie hey, wakati umebanwa sana ndipo ufanye sana maana ndio mlango wako wakutokea

ukiona mambo yamebana endelea kufanya ulichokuwa unafanya yakibana tena mwambie ninaendelea yakitaka kubana zaidi endelea ndio spana ya kukufungua kutoka hapo msalimi mwenzakomwambie kuendelea kufanya ni spana ya kukutoa hapo eyi yakulegeza yonatiiliokukaza kurudi nyuma wakati ndo mambo yamebana ni kama inataka yakakumalizi yaka kusonga wakatiyamiaa ndo nenda kuyafunguaniko namt hapa karibia na mungu kufanya jambo kubwa kwa mtu atamwita mshirika kuanza kufanya vitu kwake kwa